atoroka huyo. Haya. Antoba mulika baba bega. Boko weruwe kwa na raisi. Kuongewa yako. Omoringe mpena nkemi. Mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais. Wanasema kwamba wewe ndiye rais wa Kenya tangu dunia iumbwe. Kanyanga hapa. Na mheshimiwa rais. Umeniuliza siku ya leo eti ya kwamba kama nitajiunga na wewe. Mimi naafa mbele ya Mwenyezi Mungu eti ya kwamba mimi nitafanya kazi yako usiku na mchana. Inyese zinyese. Na nimesema kwamba hakuna wakati wa kupembeleza punda mteremko. Wewe ni mwanaume, tuyo ni mwanaume. Wewe ni ndume, ukizika uingia nako nyumba mapacha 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 unazaliza. Na leo umezaliza mapasa. Wafikire leo umezaliza mapasa. Umezaliza mapasa ya McKinley Market, umetupatia tunjenge ngorofa, mpigeni makofi. Ametupatia kompyuta 200 pale McKinley, pigeni makofi. Amenunua mbazi ya St. Maximus Secondary School, pigeni makofi. Na leo hii amesema kwamba, leo hii amesema kwamba kutoka hapa mpaka kwa branch anakuja kutengeza maramo. Na bando ametupatia barabara inaitwa Mulika Mkodhi Maroni maana kina kedhole kendeke wako. Mpigeni makofi. Akwabongeloi. Sasa mimi nisipofanya kazi na yeye nitaenda kwa nani mwingine? Ndipo mimi nakwambia rais, mimi nitajiunga. Mimi nitaamua, nimeamua kufanya kazi na rais. Mmekubali? Na nasema kwamba hakuna maana. Ibokodhikera. Otena angembete kiao chuango genkuru kiao. Hibo mikia zibato. Nani nkwa enda Ruto. Nenda kuwa. University toshwa. Itoshwa re. Wacha nisaindia raisi. Wacha nisaindia raisi. Wabi chairman wa market. Chairman wa market. Na Morioki na grupu yake. Mheshimiwa raisi kusaindia eti ya kwamba. Tumepewa plot hapa kwa 34 acres. Na eka tatu imeibiwa tiyari. Lakini bando pale pale Mary University wamekubali kuja kujenga classes hapo na wamemtupatia pesa. Lakini kwa sababu tumesindwa kuchange ile samba kutoka primary school kuja kwa university. Na bando ile samba mheshimiwa rais inaendelea ikiibiwa. Tayari eka tatu serikali wamechange kwa mtu mmoja amechukua mheshimiwa rais. Ndio tunaomba tia kwamba waambie mandamu yule land ako hapa. Eti ya kwamba hiyo land ya shule imeibiwa irudi manamo. Ipo kwa ndabu. Na mheshimiwa rais serikali samba ni ya serikali imeenda ikatatu na bana ile kienda pole pole. Tukisema tuchange hiyo samba itoke kwa shule ikuye upande wako mheshimiwa rais, wale wanakataa kuchange, lakini kuiba wanaiba. Nimeanza bado kwa mheshimiwa rais, tumeshukuru antobeto, watu wengi hawayuki kushukuru na mamoya mheshimiwa rais, na shukuru mali tumekanyanga tuko na title, si ni kweli? Ni Ruto. Mali tumekanyanga umetupatia district mpya na ndisi umetupatia. Semeni amen. Mali tumekanyanga mheshimiwa rais, title zote za kutoka juu mpaka chini hapa ni wewe. Mali tumekanyanga mheshimiwa rais, barabara ya Mikindori, Dhananto Mulika Road ni wewe. Mheshimiwa rais, barabara ya mepeana ya Mikindori kuna Tivine Road ni wewe. Mheshimiwa rais, ile barabara umetangaza ambayo inatoka Karama Mbaranga Karaze Road ni wewe. Ile KMTC umetangaza ya Mudhara ni wewe. Ile barabara umetangaza ya Murere Isiolo ni wewe. Ile mambo ya Tivine ya Mikindori ni wewe. Kila kitu ni wewe. Mheshimiwa rais, mimi ni mpiga debe yako. Mimi ni mpiga debe ya rais mero community. Na hakuna mche na mdromo yangu zifungi. Kwa mimi nimeamua kupiga debe ya rais, ni kweli? Na mtu wasia zana rais. Tuwa mwoni angoa. Tipo loya tupato? Na tuwe mukaria ya eria reri. Ya eria reri. Na kachawa. Usikize. Mimi naambia wa Kenya. Tulisawa watu wawili. Ule Muruto na Rigathi Gachagua. Lakini nasikia wengine ambaye wanajigamba eti ya kwamba 2027 watakuwa naibu wa rais. Kushindana na Gachagua na Ruto ni kama kushindana na ndovu kukojoa. Uwezi. Nema katema. Uwezi na watu wawili. Kama William Ruto alikuwa Mansolo. Kenya isikie. Kama William Ruto alikuwa Mansolo wakiwa na Gachagua.
hawakuwa na JK, hawakuwa na bunduki, hawakuwa na krauni, hawakuwa na ndege.